Ni nani aliyesadiki habari tuliyoisikia? Na mkono wa Bwana ulifunuliwa kwa nani? Kama mche alikuwa mbele yetu, kama mzizi katika nchi kavu. Hakuwa na umbo la kuvutia jicho, wala uzuri wa kuvutia kwake. Alichukiwa na kuepukwa na watu, mtu wa mateso, ajuaye huzuni, sawa na wale ambao mbele yao twafunika nyuso zetu. Alidharauliwa na kufedheheshwa. Hakika aliyachukua mateso yetu na alijitwika huzuni zetu. Sisi lakini tulidhani ameadhibiwa na Mungu na kupigwa naye na kuteswa, ila aliumizwa kwa sababu ya makosa yetu, alipondwa kwa ajili ya maovu yetu. Aliibeba adhabu iletayo uzima juu yetu. Tumeponywa kwa vidonda vyake. Wote kama kondoo tulitangatanga, kila mmoja akienda njia zake. Basi Bwana ameweka juu yake yeye maovu yetu sisi sote. Alionewa vikali sana, akanyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana-kondoo anayepelekwa machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkatao manyoya yake, vivyo hivyo hakufumbua kinywa chake. Alishikwa kwa nguvu na kuhukumiwa. Ni nani atasimulia maisha yake? Kweli walimuondoa kutoka nchi ya walio hai. Aliwawa kwa ajili ya makosa ya watu wake. Walimpa kaburi pamoja na waovu na pamoja na matajiri katika kifo chake, ingawa hakutenda ukatili wowote, wala haukupatikana udanganyifu wowote kinywani mwake. Bwana ametaka kumuumiza mtumishi wake, kwa mateso amemhuzunisha. Amefanya maisha yake kuwa sadaka ya malipo ya dhambi, naye ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, nayo mapenzi ya Bwana yatatimia kwa mikono yake. Kwa ajili ya mateso aliyoyavumilia, yeye ataona mwangaza, atajaliwa mema. Kwa maarifa yake, mtumishi wangu mwema atatakasa watu wengi. Yeye atajitwika maovu yao. Ndiyo maana nitamgawia sehemu kati ya wakuu wa watu. Atagawanya nyara pamoja nao walio hodari, sababu alijitoa mwenyewe hata kufa, akahesabiwa pamoja na wakosao. Akajitwika dhambi za wengi na kuwaombea wakosaji. Neno la Bwana. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Baba, mikononi mwako naiweka
uniponye na mikono ya adui zangu na wadhulumu wangu. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Umwangazie mtumishi wako uso wako, uniokoe kwa wema wako. Uwe hodari, mpige moyo konde, enyi wote mnaomtumainia Bwana. Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Katika barua kwa Waebrania: ndugu zangu, kwa kuwa tuna kuhani mkuu aliyekwisha penya mbingu, ndiye Yesu mwana wa Mungu, tuyashikilie maungamo yetu, maana hatuna kuhani mkuu asiyeweza kuonea huruma udhaifu wetu, kwani yeye alijaribiwa kama sisi katika mambo yote, ila hakutenda dhambi. Basi tukikaribie kiti cha neema kwa matumaini, ili tujaliwe huruma na neema kwa msaada wakati wa shida. Yesu alipoishi duniani alimtolea sala na maombi kwa kilio na machozi, yeye aliyeweza kumwokoa katika mauti. Akasikilizwa kwa sababu ya uchaji wake. Ingawa ni mwana, alijifunza utii kwa njia ya mateso. Alipokamilika, alikuwa chimbuko la wokovu wa milele kwa wote wanaomtii. Neno la Bwana. Shangilio.